كونيني ميزي ورجب إيكو كاندو نميزي تكفو زنجيني إن عدة شهور عند الله اثنى شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والارض منها أربعة هرم ذلك الدين القيم فلا تدلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين ميزي تكفو ني رجب

miongoni mwao nne ni tukufu tatu zinafuatana Dhulqaada dhulhijja na muharam na rajab mudar ambaye iko beina jumada na shaban amesema alwahidi katika albasit maana ya mwezi tukufu ni kuwa kufanya haram ndani yake ni kitu kubwa sana kuliko miezi zingine na waarabu walikuwa wanaadhimisha miezi tukufu hata kama mtu atapatana na aliyeua baba yake hamfanyii kitu yoyote wamesema ulama kuna faida ya kujalia mwezi zingine iwe tukufu kuliko zingine miongoni mwao ni maslaha inayopatikana kutofanya dhulm katika hizi miezi kwa sababu iko na cheo kubwa mbele ya mwenye aliumba hizi miezi na pia inaweza pelekea dhulma ishe kabisa kwa kuacha kufanya maovu katika hizi wakati ya pili ni kuhusu hikma ya kufanya miezi tukufu iwe bora kuliko zingine ama kukua miezi hizi ni tukufu kuliko zingine ni kitu ambaye allah hajatueleza ni sawa na vitu zingine ambazo allah ametuamrisha nazo yafaa sisi tuitekeleze kama vile allah ameamrisha hata kama hatujaelewa hikma ya hizi vitu tujue allah ni hakim kwa zile vitu anaamrisha kwa zile vitu anakataza hii haitukatazi kutafuta kitu ambaye inaweza kuwa ni hikma allah ameamrisha hii au amekataza ya tatu ni hikma ya mwezi rajab kukua kando na miezi zingine tukufu hikma ni kuwezesha waarabu wafanya umra katika katikati ya mwaka na miezi tukufu zinazofuatana ni kwa ajili ya haji ibnukathir rahimu wamesema kuhusu hii aya minha arbaatun hurum hii ni kitu ambayo waarabu wakati wa jahilia walikuwa wanaitukuza hii ndo wengi wao walikuwa wameshikilia isipokuwa wengine wanaitwa albusl walikuwa wanatukuza katika miaka miezi nane kwa kupita mpaka ama kauli yake tatu zinafuatana ulqada ulhija na muharam na rajab mudar ambaye iko beina jumada na shaban ameongezea kabila ya mudar ndo isihi kauli yao kuhusu rajab ni mwezi iliyo baina jumada na shaban sio kama anavodhania kabila ya rabia kuwa rajab Ilia tukufu ni mwezi baina ya shaaban na shawal ramadhan akabainisha mtume sallallahu alaihi wasallam ni rajab Mudhar sio rajab rabia miezi iliyokuwa tukufu ni nne kwa hakika tatu zinafuatana moja iko peke yake kwa sababu ya kufanya nusuk ya umra na ha kaharamishwa mwezi moja kabla ya haj ambaye ni tulqada kwa sababu hawakuwa wanafanya vita ya hii mwezi na mwezi wa dhulhija ikaharamishwa pia kwa sababu wanafanya haj na wanajishughulisha kufanya vitendo vya haj na ikaharamishwa mwezi moja baada ya haj ambaye ni muharam ndo warudi katika nchi zao ambazo ziko mbali wakiwa na amani na ikaharamishwa rajab ambaye iko kati ya mwaka kwa ajili ya kufanya ziara maka na kufanya umra kwa yule anatoka mbali sana katika nchi za kiarabu azuru maka halafu arudi nchi yake akiwa ya na amani na kauli ya llah dhalika adin lqayim yani hii ndo sheria iliyonyooka kufuata amri ya allah kwa kujalia hizi ziwe miezi tukufu ili waweze kufuata amri ya allah ambayo iko pia katika vitabu zilizotangulia allah amesema fala tadlimu fihina anfusakum yani katika hizi miezi tukufu kwa sababu dhambi katika hizi miezi ni kubwa kuliko miezi zingine kama vile madhambi katika maka ni kubwa kuliko nchi zingine na amesema razi katika tafsir mtu akisema kwa hakika jaza ni katika miezi sawa kwa nini kufadhilisha zingine tunasema hii mfano haiko mbali na mfano ambazo ziko katika sheria huoni ya kuwa allah amefadhilisha maka kwa nchi zingine kwa sababu inatukuzwa na kafadhilisha siku ya ijumaa kwa siku zingine ya wiki kwa sababu siku ya ijumaa ni tukufu na kafadhilisha siku ya arafa kwa sababu ni siku kubwa kuliko siku zingine na kwa sababu ya ibada inayofanywa siku ya arafa na ikafadhilisha ramadhan kuliko miezi zingine kwa sababu ya soum katika ramadhan na ikafadhilisha nyakati zingine kuliko zingine kama nyakati za sala na ikafadhilisha usiku zingine kuliko zingine kama leilatu Qadr na ikafadhalisha watu wengine kuliko wengine kama kupatia wengine risala kama hizi mifano ni waziwazi wazi na inajulikana ufai kushangaa kwa nini miezi zingine imefadhalishwa kuliko ingine alafu tunasema sio kitu ajabu ala kusema ya kuwa kufanya vitu vya khair hizi miezi iko na athari kubwa ya kusafisha nafsi na kufanya movu pia iko na athari ya kuchafua nafsi na hii waliokuwa na hikma na hii huoni ya kuwa kuna wengine wameandika kitabu kuhusu wakati inatarajiwa kukubalika kwa dua na wakasema hiyo wakati ni sababu ya duaa ya kukubalika na faida nyingine ni kuwa ni rahisi kufanya dhulm na fasadi na kuzuia hizi vitu chafu ni ngumu kwa hivyo allah amefadhalisha nyakati zingine kwa utukufu na heshima na pia mahala zingine kwa utukufu na heshima hata unapata mtu atawacha hizo vitu mbaya katika hizi wakati na hizi mahali na hii inaleta fadla nzuri na faida mingi ya kwanza kuacha hizi vitu chafu katika hii wakati tukufu ni jambo nzuri kwa sababu inapunguza vitu mbaya ya pili ni akiwacha hizi vitu mbaya katika hizi wakati tukufu inaweza kuwa sababu ya yeye kuacha hizi vitu kabisa na akaizoya. ya tatu ni mtu akifanya tendo nzuri katika hizi wakati na akawacha tendo mbaya kisha baada ya hizi wakati tukufu kupita akafanya tendo mbaya na chafu itakuwa sababu ya tendo nzuri aliyoifanya kupotea baada ya kuvumilia kwa nguvu kufanya tendo nzuri katika wakati tukufu na aliyekuwa na akili hakuiradhi na kitu kama hii yanakuwa sababu ya yeye kuacha hizo vitu mbaya kabisa hii ndo hikma ya kufanya nyakati zingine iwe tukufu kuliko ingine na pia mahala zingine iwe tukufu kuliko ingine ulamaa wengine wamesema hii ni miongoni mwa mambo ambazo mtu hafai kuuliza hikma yake hata kama iko na faida wamesema jua ya kuwa kufadhalisha nyakati na mahala kuliko zingine ni inafanana na kufadhalisha watu kufadhalisha watu kutokamana na vitendo zao nzuri na tabia njema kwa hivyo kufadhalisha wakati kuliko zingine ni allah ndo amejalia kupitia habari kutoka yeye kwa sababu Allah akifadhalisha anajalia ni wakati ya mtu kuomba ridhaa yake kama vile nwakati ya dua kukubaliwa na sana zinaongezwa kama vile Allah amesema Lailatul Qadr khairum min alf shahr yani ni bora kuliko ibada ya mwezi alfu moja kulingana na umma zilizotupita Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sala katika msikiti yangu ni bora kuliko sala ya moja kuliko msikiti zingine isipokuwa masjid Haram Alanda anajua hikma ya kujalia wakati zingine iwe fadla kuliko ingine na pia mahala zingine iwe bora kuliko wengine na vitu ambazo Allah amejalia ni, ni vile yeye ametaka na kakadhiria inafanana na vitu ambazo amekadhiria vile anataka hakuna menye anafaa kutoa hii isipokuwa yeye kama vile ametoa kutukuzwa kwa siku ya jumamosi akajalia iwe siku ya ijumaa na watu hawana ruhsa yakufadhalisha wakati katika dini kwa sababu vitu ambazo wameweka watu inafanana na vitu ambazo watu wameumba na mkonoao na haina maanani isipokuwa ile ambaye imewekwa kwa nia nzuri kwa hivyo watu hawana ruhusa ya kubadilisha kitu ambaye allah amefadhalisha kama wakati au mahala au watu wallahu alam